Ni Ruto akilia sana kule Karen, akisema ametengwa na Jubilee, hata yeye ahusishwi kwa hii serikali. Nadhani ile kitu Ruto anafaa kutaka ama ile kitu anataka ni atafutiwe mtu wa historia, ama atafutiwe mtu akienda kwa interview awekewe kioo au akiangalia hiyo kioo ndio akumbuke, kwa sababu yeye ni kama Ruto akumbukangi vile mambo yalienda. Kwanza wakati tuliunda Jubilee, mimi nilihusika kwa kuunda Jubilee tukiwa na chama cha TIF, na Ruto alikuwa akisema yeye ndio kusema, alikuwa anatuambia Kalembe ndile lete chama yako tuweke pamoja, na katika hii serikali tuunde pamoja, mimi ndio kusema, hii mdozi yetu ni mlevi. Kwanza alikuwa anasema hivi akirifaa kwa President Uhuru. Kwa hivyo yeye ndio alikuwa kila kitu, hata wakati wa repeat election yeye ndio alikuwa ana appoint Duale akakuwa majority leader, aka appoint Kipchumba akakuwa majority leader kwa Senate pia, akaleta mawaziri kama tunaekesa, na ikawa yeye sasa yeye ndio kusema kila kitu, alikuwa ni kama ameachiwa serikali. Na nataka kusema kuna wakati nilienda nikiwa nimeenda ku apply hiyo kiti ya Yala ya East Africa, na nikakuta Kipchumba akiwa na Duale na Eshieli, wakaniambia Kalembe, hiyo kiti huwezi pata, ishapitwa, hiyo ni kiti ya Ruto. Na sisi tukanyamaza, lakini ile kitu nataka kuambia, Ruto akaenda akapata bahati, akaingilia Central na akapata wafuasi. Nataka kukumbusha Ruto, wakati alipofuata wafuasi alianza kusema, watu wake walianza kusema sasa Ruto anaenda State House, mwenye atasimamisha Ruto tutapita na yeye. Na nataka kukumbusha pia Ruto, kuna wakati aliconcentrate sana, badili ya watu wake kumuitishia kura, akawatuma pia, kwa sababu Uhuru alikuwa amenyamaza, wakaingilia Uhuru na pia wakaanza kutusi mama yake, wakinangeno watu wa hata Kenya, kila mtu alikuwa anaangalia anashangaa, kwa sababu alikuwa wanatusi mama ambao ni mama ambao anaweza kumzaa ama anaweza kuwazaa. Na Ruto akalewa na power kama Songo tu, hakuna tofauti, kwa sababu wakati Songo alitusi mama yangu ndio hapo tulipasania, nikasema hapo amekosea. Na wakati unatusi mzazi, kwa sababu Mama Ngina hajaingilia Ruto, hajaingilia kwa siasa, Mama Ngina ana uwezo wa kulaani Ruto. Hiyo ndio kitu ambao walisahau, na hapo ndio naambia Ruto akuwe na mtu wa historian ambao anamwandikia, na akitaka anaweza kumfanyia hiyo kazi, nimkumbushe vile alifanya. Nakumbuka Ruto alikuwa na madhambi mengi, na Ruto akafanya ofisi yake kuwa ni ofisi ya ufisadi. Unakumbuka Makindu Motors walifisadiwa pale, wakakoniwa 300 million pale kwa ofisi ya Ruto. Ule Kimei, katika hiyo golden deal ya Ekesa, pia Kimei akakufia pale. Kwa hivyo watu wanataka wanifleki, waangalie vile Ruto alikuwa na nguvu. In fact, saa ingine najiulizanga Uhuru wakati anaenda ngambo kama president wa Kenya, ile swali kwanza anaulizwa, aulizwi Kenya umewacha ikiwa namna gani. Anaulizwa, Mr. President, how do you handle corruption in your country? And your deputy president is the chief priest of corruption. Hiyo ndio kitu anaulizwa. How are you going to do about it? How are you going to go about it? Because your deputy is the main actor in terms of corruption. Kwa sababu Ruto alikuwa amenyakua shamba ya Mukesh, Ruto alikuwa amenyakua Langata Primary School. Hiyo ndio nataka kukumbusha Ruto mahali mambo yake ilianza. Kwa sababu wakati uko na power, angekuwa ni mwizi wa zamani na aache wizi. Bila Songo alikuwa atatuambia yeye aliiba zamani na ameacha wizi. Lakini Ruto bado aliendelea na kutaka kuiba, na kwa maoni yangu vile nasema, ni lazima president yao ameulizwa hiyo maswali ya deputy wake. Lazima akienda kila mahali anaulizwa, how are you going to deal with your deputy who is corrupt in Kenya? So nataka kuambia Ruto hata akaenda mbele anaanza kusema Jubilee inaongozwa na akina Murathe ambao ni walevi. Na swali nauliza, Ruto amenunulia Murathe pombe safari ngapi? Kama Ruto si mlevi, tunajua yeye ni mlevi wa aina gani. Tunajua na kunywanga nini na hao watu wake wakina Mwajuma, wakina Sabina Chege na hiyo grupu yake ya wanawake. Tunajua wana kunywanga nini. Kila mtu ana ulevi wake.
na mtu asidharau mwingine. Kwa hivyo vile naweza sema Ruto mambo yake ni kama imeisha. Naanze kujitayarisha kuondoka kwa hiyo ofisi ya Karen. Hiyo sio kitu ngumu kwa sababu ukiwa wewe ni deputy president, wakati wewe unadili na mambo ya corruption na unakoni watu kwa ofisi yako, you paint the president. Na hiyo ni vitu Ruto anafaa kuambiwa. Yeye hakuna mtu anamchukia, lakini yeye ni mtu ambao ni mwizi. Na nimeona pia alikuja pia akaanza kuingilia Kalonzo akimwambia wewe Kalonzo sijui umeiba nini, na akavundisha Mudhama kutusi pia Kalonzo. Nataka kuambia Ruto, Mudhama alipocheza na Kalonzo amesimamishwa bibi yake na amekuwa senator. Na sasa Mudhama amesahaulika. Hata leo mwenye anafaa kuita watu Machakos tumsikize ni bibi ya Mudhama, Kavindu Mudhama. Senator Kavindu Mudhama. Sio former senator Mudhama. Sasa ni Senator Kavindu Mudhama. Who is in charge? Sasa Mudhama hiyo mambo yake alionyeshwa bila anafaa kuwa. Na si ngumu pia Ruto asome siasa za Kenya. Kwa sababu tunasikia pia Ruto ni mtu anadharau wanawake, ana hiyo mambo ya ugomvi kama Mudhama kwa manyumba yake. Pia ni vizuri niambie Ruto akiendelea kucheza hivyo, pia asisahau kuna hii One Kenya Alliance ambayo inakuja ni kubwa kuliko yeye. Na kwa sababu bibi yake ana rekodi mbaya, anaweza simamisha pia. Hakuna kitu haifanyiki, haiwezekani dunia hii. Mudhama alikuwa aamini kama bibi yake anaweza kuwa kitu na imekuwa kitu. So, in future utashangaa, unaweza kuona hata Ruto ameanguka na bibi yake amekuja juu. Kwa sababu Biblia inasema aliye juu mungoje chini. Anawaambia Ruto awache hiyo majivuno, awache hiyo kusema nimetengwa, decision make. Unaita mwizi aje kuja ku make decision. Na ni mtu ambao amepigwa faini ya milioni 5 kwa sababu ya kuibia mkesh ule mtu alimuibia kiwanja kaweka 100. Kwa hivyo hii mambo ya kusema Raila akitengwa anaweza shikana na Ruto, nikwambie wewe Raila ambao ni baba tunakuheshimu. Ila kitu utawafanyia wa Kenya ni kuhakikisha Ruto ameenda chini, hata simama tena ili asiaibishe Kenya kwa sababu ya ufisadi. Na ikiwa baba amepigania akafungwa kwa kupigania wananchi, akafungwa safari mbili kwa kupigania wananchi, mimi sioni vile baba anaweza shikana na Ruto akubali hiyo wizi ambao uko na Ruto, kwa sababu wizi wa Ruto unaonekana hata akienda unaonekana. Taveta amechukua shamba ile ilikuwa ipewe raia, ilipewa maskota asili ya criticals, na akachukua maji ya wataveta wanalia wakale wenyewe wakati wa mahindi. Hawakupata faida kwa serikali, ilikuwa ni Ruto na mahindi, na watu wa wakale wakisema wajui walichagua Ruto kufanya nini. Kwa hivyo ni Ruto nimesema labda ni msaidie, na mimi ndajitolea bure muandike historia yake, labda ijui amekuwa deputy na ameanza kuchanganyikiwa, nimwandikiange historia yake kabla hajaenda interview. Nimwambie hii usiguze hii, umefanya ili akienda awe kidogo anarekebisha vitu vingine, kwa sababu alikuwa anaulizwa mambo ya Kimerel Dam, anaanza kusema hiyo ndajibu baadaye. Nakumbuka Ruto alituambia hiyo dam ya Kimerel ilipoteza bilioni 7 peke yake, bilioni 7. Je, kama wewe ungekuwa president Uhuru naonekana na deputy anasema only 7 billion was lost katika hiyo scandal ya hiyo dam, wewe ungekaa na deputy ina hiyo? Wewe unaweza kama ungekuwa president, hata mimi nahurumia president Uhuru Kenyatta kama Ruto ndio anakuanga kwa cabinet yake, kwa sababu katika wizi kulingana na maoni yangu wizi wa Ruto uko kwa damu 95%. Kwa hivyo katika hiyo cabinet angeinua mkono kidogo ni kuongezea vile watapata hiyo scandal nyingine wa hivi. Kwa hivyo yangu ni kuadvise prime minister wahakikishe inji wameleta pamoja, na vile nilikuwa nasema ufisadi ndio utaua inji, wajaribu kukomesha ufisadi, na kukomesha ufisadi ni kukomesha Ruto.